Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Langu jina ni Desdery Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo ya ziwa Victoria, ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na ziwa Nyasa, wakati kwa upande wa kusini mwa ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na kufuatia hali hiyo inayoonekana kusini mwa ziwa Tanganyika, mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa kwa baadhi ya maeneo, hususan katika mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Wananchi wanaotokea katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya ubaridi na ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye joto 8 katika mkoa wa Njombe. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi inatarajiwa katika mkoa wa Kagera. Kwa upande wa mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani kijumuisha visiwa vya Mafia, hali ya mawingu kiasi na mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Kwa upande wa maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo hayo, wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Mkoa wa Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vya jua, na hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Dodoma. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, vipindi vya jua inatarajiwa kuendelea kushamiri, na kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro tunaona kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 18, wakati mkoa wa Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 13 katika siku nne hizi zinazokuja. Kwa upande wa mkoa wa Morogoro, vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea kuonekana, na hali hiyo inatarajiwa pia katika mkoa wa Arusha. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada hadi wakati mwingine, ni kutakie usiku mwema.